Bibi manzi. Nini? Huyu mama ameshinda amenifuata tangu tukue tao. Sijui shida yake nini. Si, sasa ni deal na yeye. Niombe ako na dema yako. Good deal na yeye. Hey, hey. Unataka nini na chali yangu? Mbona umekuwa ukimfuatafuata? Hajakwambia ako na dema? Hey, babe. Deal na yeye. Ehe. Umesikia ako na dema? Unataka nini na chali yangu? Acha na yeye. Sawa. Stay away from my man. Tafadhali. Jishimu. Nikikupa 1 million, utaniacha? I want him. Hey, madam. Sikiza na unisikize vizuri. Mapenzi yetu si ya pesa. Umesema 1 million. Our love is not for sale. Our love is not for sale. Sawa? Usifikirie hizo pesa zako unaweza kuja hapa hivi tu bribe, alafu utuambie venye sijui anaweza niacha. Ndio babe. Hey, babe. Nini? Rada? Hata ukipa 1 million hata utajikata. Hey. Hey, let me glow for some time. Hey, my love. You know why? Baby girl, ni wako. Thank you. Pesa, thank you. Why are you dating desperate girls?